Jina langu ni John Mwamba, niko kwa hii shule kwa sababu nataka nipite mtihani, nikae nambari ya kwanza, nikikuja kukaa mkubwa nikuje kukaa daktari. Hii leo katika makala yetu ya Jukwaa La Elimu tunaangazia shule ya kibinafsi ya Olympic Premier. Ni shule ambayo inapatikana katika barabara inayotoka kutoka eneo la Mogonga kuelekea Kenyenya. Ni shule ambayo imeanzishwa mwaka huu kukidhi mahitaji ya elimu na mahitaji ambayo yatawezesha kuinua viwango vya elimu katika eneo linalozunguka Mogonga. Olympic Premier-School. When I grow up, I would like to be a doctor. Doctors treat sick people. They help us to live a long life. Wanafunzi ambao wameingia katika shule hii takriban wanafunzi 300 kufikia tunapokwenda hewani. Na ikumbuke ni kwamba ni muda wa miezi miwili sasa ambapo shule hii imekuwa katika eneo hili. Elimu imesemekana kuwa nguzo ambayo itawezesha wote walio juu, walio chini, masikini na matajiri kuwa salama katika maeneo yote ya kujiwakilisha. Iposa elimu kutafutwa kwa viwango vikubwa, uwezesha wote kukaa katika meza moja ili kurahisisha uwiano. Shule ya Olympic Premier inawezesha hayo kupitia kwa kuwakuza watoto wadogo kufikia mahitaji yao na malengo yao wakiwa wadogo kuelekezwa vyema. Madam Secretary, the head teacher in Olympic Premier at Mogonga. This school started January 2nd. That is when we started getting our first admissions. And currently we have 300 learners. We are offering daycare services. In daycare I have around 6 children who have been brought under our care. Changamoto ambazo wakumba wengine ambao ni wasimamizi wa maegesho ya taasisi za elimu ni mwelekeo ambao huwa unatolewa na sasa ile ambavyo serikali imetoa idhibati ya kushiriki katika mtaala mpya wa CBC. Mwalimu mkuu wa shule hii anahakikisho kwa hilo. Okay, the main aim of the school, we are to nurture the talents and abilities of our learners. Of course, when we started, we have learners from various schools with weaknesses, but we are determined to make them better in future. We have started with a lot of programs. We are identifying those who are gifted in co-curricular activities, the ones who are academic oriented, so that we can dwell on that one, because that is what CBC is entitled on. Anasema kwamba wanafunzi ambao watatoka katika shule hii kutokana na mtaala huu mpya wako na umakinifu mkubwa, ujuzi pamoja na tajriba ambayo itawezesha wao kwenda mbele. CBC entails cultivation of different abilities and talents. So in future we are expecting to be having varieties, as in the working staff that will come out of Olympic Premier will be all round. We can have those ones who can do hands-on skills, the ones who will dwell on academic issues. We can have doctors from here, because that is what you are seeing is in our learners. The school is determined to grow. Come next year, we'll be having junior secondary, because our last class is grade 6. Hayo yanadhibitishwa kutokana na wanafunzi ambao wako katika daraja la 1, 2 na 3 ambao kwa sasa kadri ya uwezo wa miaka yao wana uwezo wa kujua ni kipi ambacho wanakihitaji maishani. Jina langu ni John Mwamba, niko kwa hii shule kwa sababu nataka nipite mtihani, nikae nambari ya kwanza, nikikuja kukaa mkubwa nikuje kukaa daktari. My name is Alicia. I am in this school because I want to hard work. I want to be number 1. When I grew up, I will be a doctor. When you're a fresher, I'm in this school because we learn well and the teachers are well. I want to be the first in exam so that I can be a teacher. My name is Amelia Velma. I am in this school because I love to learn in this school. When I grow up, I want to become a doctor. Kwa majina naitwa Will Mandela, niko grade ya 3.
daktari, kutibu watu. Mkurugenzi mkuu wa shule hii Zakari Onduso anaelezea ni vipi kilichomjia baada ya kuanzisha uwepo wa shule hii. Shule yetu ya kwanza kabisa ambayo ilianzia pale Nyeri mwaka wa 2000 imeweza kukua kwa mapana na marefu na kuweza kuwa na tagaa mbalimbali, na hivi leo mwaka huu wa 2024 tumeanzisha tagaa jipya ama branch mpya ya Olympic ambayo inaitwa Olympic Premier-School katika eneo la Mogonga. Onduso amesema kwamba hitaji lake la kuhakikisha kwamba kuna uwepo wa elimu katika eneo hilo umevutiwa na hitaji la wazazi ambao walitambua shule hiyo ya Olympic kwa mmoja wapo ya shule ambazo zinafanya vizuri. Kuwahimiza watu wetu kwamba wapende mambo ya masomo. Shule ya Olympic imeanzishwa ili kuimarisha jamii upande wa masomo. Tulianzisha ili kuinua viwango vya masomo katika jamii zetu. Ilibidi kwamba na mimi nitoe mchango wangu ambao umeelekea kufaidi sana jamii katika kuendeleza kitengo cha elimu katika jamii yetu ya hapa Kisii na Kenya nzima. Kulingana naye, shule hiyo kutokana na washirikishi wakuu pamoja na washikadau katika sekta ya elimu na wale ambao wanaleta watoto wao katika eneo hilo wanakumbatiana kwa pamoja kisha kwamba elimu imekuwa ya ufanisi katika eneo hilo. Sasa katika shule yetu tuko na programu ya CBC. Hii shule ambayo tumeanzisha sasa ndio hasa ambayo imeweza kulikubali kabisa tagaa la CBC kwa undani kabisa, yani curriculum ya CBC kwa undani kabisa, kwa sababu tumelianzisha ili kukidhi mahitaji ya CBC hata kuliko shule nyingine, na nimeona matokeo mazuri kwa muda wa mwezi wa 1.5 ambao tumekuwa tukifanya kazi. Nimeona matokeo mazuri sana kwa sababu naona watoto wameweza kujiimarisha sana kufanya kazi zao bila kutegemea sana walimu, na ubunifu umeonekana sana miongoni mwa watoto. Amesema kwamba mahitaji pamoja na dhamira yao ni kuhakikisha kuna ufanisi mkubwa kutokana na uwepo wa mashule yote matano ambayo yanaitwa Olympic Group of Schools ama kumbi wa mashule ya Olimpiki ambayo yapo katika maeneo mbalimbali katika kaunti ya Kisii. Vile nimeona kiwango cha hali ya juu cha wanafunzi kuweza kujieleza, kueleza mawazo yao katika lugha mbalimbali, Kiswahili na Kiingereza, na katika masuala mengine ya science na maeneo mengine ya kimaisha. Nimeona watoto wameimarika vizuri sana. Kwa hiyo ninafurahi kwa maendeleo ambayo yanaendelea kwa sasa hivi. Ni maendeleo mazuri na nataraji kwamba tutafika mbali kwa namna ambavyo tumeanza sasa. Tulianzisha shule nyingi, yani tumeanzisha haya matawi mapya kwa sababu ya shule ya kwanza kupendwa zaidi. Yani tulipoanza kiwango chetu cha elimu kilipendwa zaidi, wanafunzi wakawa wanaongezeka sana. Kwa sababu hiyo watu wengi wakawa wanatamani kwamba tuwawekee shule karibu ili gharama ya elimu iwe ile ambayo inawezekana upande wao. Kwa upande wanafunzi wako na mazingira bora ya kupata elimu yao na kuhakikisha kwamba yale madaraja makubwa pamoja na kupanda na shuka zile ambazo ziko katika elimu zimeafikiwa kutokana na kujitolea kwa walimu wako katika shule hii. Kwa sababu hiyo tumeweza kuanzisha matawi mbalimbali. Tuko na tawi moja kule Nyamache na mjini, tawi jingine kule Gare mjini, tawi jingine kule Gilbert, na hili ni tawi la 5 ambalo tumelifungua sasa, na watu wa hapa wameweza kufaidika sana na wamefurahi sana. Kwa hakika tumekuwa tukiwa kazini kwa muda wa mwezi mmoja, lakini ukija hapa utaona kwamba shule limejaa watoto, utadhani ni shule ambalo limekuwa hapo kwa muda mrefu. Makala haya ya Jukwaa la Elimu huwa yanakuletea miwasho pamoja na maagizo pamoja na kuangazia shule tofauti tofauti. Tutazame msingi wa elimu yao pamoja na kipi ambacho wamekifanya kuhakikisha kwamba kuna ufanisi wa kurahisisha uwepo wa elimu kadri inavyowezekana. Okay, fine. Which class is this?
namna walimu wanavyofanya kazi yao, namna watoto walivyo, utadhani kwamba si shule jipya na utadhani kwamba ni shule ambayo ilianza miaka 5 ama zaidi iliyopita. Ufundishaji unavyoendelea na kila kitu kinavyofanyika katika hii shule kwa sasa, mimi ninatosheka sana kwamba viwango vimekuwa vya kuridhisha mno na tumeweza kuafikia malengo ambayo yalitufanya tuanzishe hii shule. Na sasa je, ni kipi ambacho ni malengo ya shule hii? Wakurugenzi na wamiliki wa shule za kibinafsi, ningependa tu kuwapongeza kwa sababu wanafanya kazi nzuri ya kujitolea ya kuweza kupeleka viwango vya elimu juu katika kidato kingine. Hiyo ningependa tu niwape moyo na niwahimize kwamba waendelee na bidii zaidi, wawekeze juhudi zao na mali yao katika kuimarisha mazingira yanayopatikana katika shule ili tuweze kuzifanya shule zetu za kibinafsi kuwa na mazingira bora zaidi na kuwawezesha wanafunzi kuweza kupata elimu nzuri katika mazingira yaliyo bora, na tukiwa tumeweka miundo msingi ambayo itasaidia sana katika kuendeleza viwango vya elimu. Hapo awali elimu ilikuwa inaangaziwa kama jambo ambalo lilikuwa la kuhifadhiwa, pamoja ni kigezo ambacho kingewaleta pamoja maskini, tajiri, mlemavu pamoja na aliye sawa, na ni msingi huu ambao inahitajika ili kurahisisha uwepo wa elimu na kufanikisha hatua ambazo zimepigwa na serikali, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ambayo yako na msingi wa elimu, pamoja na washikadau katika sekta mbalimbali ambao kufanikisha uwepo wa elimu kote nchini. Jina langu ninaitwa Dylan. Nataka nipite mtihani. Nikikaa mkubwa nataka kukaa pilot. Yangu ni Premier-Schoolmogonga. Nasoma kwa bidii nipite mtihani ili nikuwa mkubwa nikae daktari. Asante. Ni Jukwaa la Elimu katika runinga ya Africa Finest TV. Uko na maoni gani kuhusiana na kuweka kipindi ambacho kinaelimisha watu kuhusiana na elimu na kwa msingi wa kutathmini viwango vya elimu katika nyanja mbalimbali? Hakika hicho ni kitu ambacho tunakipenda sana. Ni hatua ambayo pengine nitasema kwamba imekuja kuchelewa. Ni hatua ambayo ingeanzishwa mapema. Vyombo vya habari sasa vinachukua nafasi kubwa katika kuendeleza, kuelimisha, kufahamisha jamii, na utakuta kwamba sasa kipindi hiki ambacho ni cha kidijitali, karibu kila mtoto ambaye analelewa sasa, karibu kila familia ina vyombo vingi vya habari kama runinga, redio na hata simu. Kwa hiyo hiki ni kitengo ambacho kitatupeleka mbali na ambacho hata kimechelewa, lakini namna ambavyo naona mmeanzisha vipindi na programu nzuri za watoto wadogo, hiyo ndio hatua ambayo inahitajika zaidi na ambayo itatusaidia sana katika kutoa mafunzo ya watoto wakiwa shuleni na hata wakiwa nyumbani. Ni hayo tu kwa leo kutoka Jukwaa la Elimu. Runinga ni ya Africa Finest. Jina langu ni Gilbert, Kobi.